Mali ya Joseph, hakuna mali ya Pamela. Nitangaze popote, wajue mimi ni wako. Wako peke, tabaki karibu yako. Mon amour, Madame Pamela, je te prends pour légitime épouse devant Dieu et devant l'État congolais. Et je te promets l'amour, fidélité, respect, considération et affection dans le mariage jusqu'à la mort. Mon amour, mon chéri, mon époux, mon idole, mon partenaire, je te prends pour mon légitime époux devant Dieu et devant l'État congolais et je te promets amour, fidélité, respect, considération et affection dans les mariages jusqu'à ce que la mort nous sépare. Je t'aime. De l'état civil en commune de Kadutu, je prends acte de votre serment de mariage et au nom de la loi congolaise, je vous déclare mari et femme. Mes très sincères félicitations et bonne fête. Nitangaze popote, wajue mimi ni wako, wako peke, tabaki karibu yako. Thank you.
ya Daniel Kaishusha Mboni. Personal. Tunawakaribisha sana msafiri huyu. Alafu tunawakaribisha ndani juu tunafunga. Tunafunga barabara. Tutafanyia nini? Karibu kwetu. Asante. Karibu sana. Ndio sawa. Ni wapi? Mbele ya kwanza yote tutamshukuru Mungu. Sivile. Baba mtakatifu sana tunakuabudu na tunakusifu sababu wewe ni mwema. Ni wewe uliyefanya siku kama ya leo tuweze kukutana jamaa mbili. Jamaa ya Isa Jean-Claude, yani roi Joseph Kaishusha Mboni na dada Pamela Isa. Mungu endelee kusaidia watoto wetu. Hii agano ambao tulianza tangu mwaka jana na leo inakamilika Baba. Haiko tena ndoto, inakuwa ukweli. Endelee basi kutubariki sisi wote mahali ambao walipita. Wewe utafanya hatua ya mbele na utafanya hatua ya pili nyuma yako. Tusaidie Baba na sababu kwa Baba yetu anayekaa mahali patakatifu kwa saizi. Na kwa hiyo tunawasihi sisi sote tunyamantu tusimame. Asante kwa nafasi. Kwa presentation kwa siku ya leo, lakini mimi nadhani tunajua Sabina inayotuleta. Wakati tulikaraka kwa hii nyumba, akatuambia kama Kaishusha anakuwa tafuta moto. Na leo atula na kuya chi. Tunaona washamuka, tunaona wamkumbisha ile tuliongeaka au kwa kingali na ile tuliongeaka. Mko huru vraiment. Namna mmetupokea hapa, mmepokea jamaa la Kaishusha Mboni Daniel. Tunashukuru kwa mapokezi yote, kwa namna yote na vigelegele ambavyo namna mmetupokea. Kama vile mnenaji alivyosema, si mara ya kwanza tunaonana. Mara ya mwisho tulikuwa hapa tulipatana. Na vyenye tulipatana, jamaa zote mbili vyenye zilipatana, hivi unawaona hii mlolongo iliyo hapa, wanakuja kutimiliza mapatano ambayo tulipatanaka siku hiyo. Mungu wabariki. Amen. Vile ndugu anatoa mkusema, wanakuwa timiliza, wanakuwa kamilisha yale ambao tuliongeaka. Nadhani ku desturi ya Kiafrika, desturi ya Kikongomani, desturi yetu ya Bukavu, tulipatanaka me tunaanza kichwa stadi, tunaanza kungombe. Nadhani ndio tulianzia kapo, na ndio wanaitaka nina wenyama avanze kukubiri bananzaka ku nina wenyama stadi. Tulipatanaka mtatuletea ngombe. Na kama sidanganyike, tuliongea kajua ngombe tano. Mwenye kwa mtelega na
tunawapokea. Bale jungombe aitembeaki munani kusima inatembeaka ni nani kubulango. Batusaidie batutengenezee bulambo. C'est-à-dire balete yenye balitarisa tupokea ko kisima ngombe zetu. Malmazigashani ndio anapaswa leta hizi mangombe anastia kwa mikono ya wazazi. Ndio. Na kuko maneno fulani fulani tutamuuliza. Bile vingine matralala bibi ya makoti ya manani ya zigashani. Ndio. Sijue kama nifasirie zigashani. Zigashani ndio kusema Dieu merci. Asante kwa Mungu zigashani. Na yawe hapa. Asante. Aone yenyewe tuko tunafanya kesho situlombe zingine aseme. Yenye mulifanyaka buwati mulintiaka mwavyo, sikubionaka. Okay. Erezima unju konai. Kukira kuna kuwaka mangombe, mangombe, na hizi ngombe ni za kunona. Kaisusha tunaona kama vraiment unatsema na unatenda ndio hauko safi fari nyingine nyingine ahinduke umkanongo kwa hindu kwa nchi ya mtaji ile hapana unatimiza vraiment alors kwa hiyo nitakuomba sababu na wako huko pasteur civile ndio zima ngombe zisinipige lipembe ungeziombea kwanza mbele tuite watu wakuzipatia wazazi. Babu wa milele, mfalme wa falme na bwana wa mabwana, uliye mwanzo wa ndoa na katika mapatano ya ndoa imeonekana hapa kuna mali ambayo imeletwa katika hili jamaa. Ee Mungu, hizi ngombe zisilete ziwafae, hizi ngombe zizae zikomalishe, na hata na kesho tunaweza kuenda tena kutafuta ngombe huko kwenye tumezipana. Wabariki na kwenye zitachungwa ziwe katika usalama. Na sasa ushirika ambao unaanza leo na iendelee siku zote maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Utakumbuka na wenye ambao kwa ajili yao zimetolewa, hao wabarikiwe na wewe. Mungu, tunaendelea kuombea, tutaendelea kuombea kuzaa, kufanikishwa, kuinuliwa katika mambo yote katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Tunafanya acte banaita jihangu mu lugha ya kwabo shangazi. Banaita jihangu. Ni kusema a partir ya hii yenye unafanya unaheshimisha kwanza hii jamaa yako na jamaa ya Bwana Isa. Prema Mungu endelee kubariki na ningeliomba mama ningelikuomba mbele tuanze lingine ulete zikashani yenye alituleta huko bila ile tunafanya hapana hivi unaleta yeye peke yake hapana badoko yake kaishusha niko na bavunyele 50 huko atulete ule mwenye nani. Maisha ni mwanikisha, mambo yote sawa, mambo sawa. Yesu wake. Kamati zingombe zetu, tunazikabizi kaishusha. Kaishusha naye atazikabizi mtoto wake, unaona? Hizi ngombe usisemaki ya seha kuziona. Ngombe ngapizi unaona? Ngapi? Sema na batu masiki. Tango. Mupe. Bwana roa utuoneshe mwenye tunakuya kukamata tumupebe kunyumba. Umkabizi sasa. Wende utuoneshe ae tumu. Kini doa. Amina. Kuko. Kuko. Kuko.
nanza sasa mwenitoje kumeza. Itakuwa mkubwa sana. Tuko devant tribunal. Ya famille. Ni ba wili ndio mtaba poser tout question. Tanzia ku Pamela. Pamela, mtu si chombo. Alors, kama na kamata hivi, c'est-à-dire ni honorer ba parents, kana Pamela na kuwa reine. Tu ya nini tu ya roi? Tushangilie kwanza jina. Ipoke na kama vile mheshimiwa alisema pasteur ase iende ibarikiwe zaidi na zaidi. Kama vraiment nakubali Jean-Claude karibu hapa pembeni ya mama Rita. Hakuwa kuuza marchandise mais ulikuwa kuungalisha jamaa mbili. Dans le bon, dans le mal. Na konsemi na baba tu moja ya Mungu. Kama unapata problem mu maisha bwana unaona bote liko hapa na makoti na mandevu na yote. Na wewe uko na maprobleme. Usidhani ase basi kudanganya. En commençant par ma mère. Mais problème yangu inaishia kapi dans ma chambre avec ma femme. Unasikia ndio konsemi na wapatia tu. Problème mu chambre. Basi badanganya se ba parents bongo. Unauliza Yesu Kristo. Eh hii problème tutaireza. Supposons kwa ni akoza gari. Pamela na kamata basi nyiba wili. Puisque nyiba wili njoo il s'agit de vous deux. Tie kwa mikono ya wazazi na wakisha pokea na wana wabariki. Kila mtu kwa nafasi yake ya kubariki. Kama unapenda ubariki hapa, kwenye bata kuitika tu kukusa unaitika. Donc hapa ba parents, vous avez d'ailleurs de la chance. Tu yeye Yesusa iko au ciel. Mwenye wanjo kaka Yesusa uko na role mbili. Uko na gros morceau, utakuwa na jouer role yako na role ya Yesusa. Sawa, na unaitika? Mimi naitika. Sawa, kama unaitika Roi na Pamela mbakalisi wa sazi wetu. Sawa, sijue kama kuna neno la kusema. Hawezi ikosa msio Constance ya hiyo. Surtout Baraka. Mungu ni wa ajabu. Tena wa ajabu. Nafaa kumshukuru. Sauti la jambo. Bali alikuwa anasikia. C'est-à-dire que jina ya mtu inaweza kumfanana kumfanana sana sana mshirikishi zikashane Mungu bazikashane bawili kwa zikashane dada yangu na kwa zikashane mtoto yangu basi tunashukuru Mwenyezi Mungu na Mungu mwenyewe anatufikisha mwae kwa hii wakati aendelee kubariki hao watoto. Amen. Kesho nao wazale watoto wa dike, wa dume au ufikishe hao. Ami Mungu anibariki na mimi nione siku yenyewe nao watashimama mbele ya watu. Ndio. Wako wanafanya ceremony kama hiyo. Yeye kama niko na 60, yento 67. Na labda nikafika ku 100. Taona ile mali. Bo, asante Mungu awabariki. Amen. Sawa. Okay. Sababu wanaisa. Juu ya akafurahi sana na tosha machozi. Mina mpure akafurahi sana na tosha machozi. Sawa, nukapendi itoki hakuna problemu. Sawa, ambia watoto. Mina shukuru Mungu sana. Sijua ni mrudishie nini kwa hii kitendo anitendea siku ya leo. Na mina heshimika leo kuwa mke mtakatifu juu na mimi Pamela na nitosha haya. Mama, Mungu akubariki. Jina yako vile likumala na hekima. Na ndio vile uende kwa papaka Ishusha na hekima dada. Ukwe mvumilivu. Mvumilia kila kitu mtoto wangu. Heshimia papa Rua. Juna na kuheshimisha. Papa Rua. Mungu akubariki. Kwa kunitosha haya. Kwa kunivika heshima leo. Mzae mapasa ndio ombi langu. Amen. Ndiyo. Palo mnuza ikala. Simwe shimiwa. Zile manguzi nazo zipatie majinali. Tunashukuru tena kwa usemi. Kwa kupewa usemi. Haiko. Samu shamuka wakuenda kwa mwenjake.
Kasha. Accent. Zingine zote. Mimi peke nita kuu sawa ya leo. Juu Mungu ndio anaongoza kwa siku ya leo, le 5022. Bwana Leroy, mwambie yule mwenye mwenda na yule mzazi. Huyu mama iko na nani na iko na nikengula se. Bwana amseme juu yake. Huyu papa naye niko nasema kwani amseme juu yangu ile siku tulisemaka. Bwana kaishusi. Sio kama uko nanisikia. Ah, baba wazazi wenyewe walizala kwa huyu mtoto. Bali kata manguo, maviato na vingine vyote, akasema je suis reconnaissant kwa wale wazazi na Mungu awabariki. Kuona wanaweza kulea mtoto umfikishe mkiwango chenye wanaweza kunipatia ye, na mimi niko na makado apare mangombe, niko na makado za kupatia wazazi. Fika papa. Osha kumanto. Osha kumanto. Wankulu. Claude Wankulu. Semba nasema kama na mama nange simama juu ya foto ya heshima ya mtoto. Gusa. Bwana mpige. Na ya kutia chini ya koti ile. Ah, kwanto nayo foto papa. Sasa ile njo pia. Bwana mshangilie. Tutawapatia occasion ya kufaa vile mnatafanya. Sawa, tuendelee. Na kiatu. Na nini ingine? Vraiment, les mots me manquent. Ok. Foto assim. Não, não, não.
Mama Zikashane Pamela, Ren. Sao. Pambieni neno mmoja. Ukapendule jua. Mungu mkubali. Mpatia mwanamke mzuri na bazazi yake sana. Na Mungu mwalitukutananisha nao. Alishakuwa bibi yangu jua ananipatia. Na mimi napaswa mvalisha. Basha nipatia hii kijama. Ndio. Na serikali. Na kweli. Ndio. Na serikali. Na serikali. Sasa kwasho kwa wa hivi hivi kwa ni mke kuta. Ndio. Nabii dogo ile profetize dogo ile bambia kuko batalia mjo wa furaha. Allo basi endelee kulia, mniruhusu, mniruhusu nimwambie mheshimiwa, mheshimiwa wangu, kamata kinywaji kidogo. Jean-Claude uko bubu. Yeah.
ajieni mache fujo kamili. Wanapendeza, ni siku isiyokuwa mbili.
yao ya ajabu wanapendeza. Hii ndio ndoa. Ilikuwa kama ndoto kama ndoto imetimia. Masala za uwabariki maisha mazuri, ilikuwa kama ndoto imetimia. Sheri utoto wetu bana pale ebu nyumbani wako Sheri utoto wetu bana pale ebu nyumbani wako ameunganisha kuna kutoka mtu asiwachanishe kuna kutoka mmewachani wazazi kuna kutoka ni ndoa ya lote kuna kutoka uwe mfano mzuri kuna kutoka uwafundishe wengine kuna kutoka bana pale mnyumbani kwako Sheri utoto wetu bana pale mnyumbani kwako na kueleza mke wangu takukamata vizuri tuishi nawe siku zote ninakupenda mke wangu takuuzia tutakacho siku zote na kupenda dada na Mungu wetu atubariki na mimi pia kaka na Mungu wetu atubariki na kupenda dada na Mungu wetu atubariki na mimi pia kaka na Mungu wetu atubariki na kueleza mke wangu takukamata vizuri tuishi nawe siku zote na kupenda mke wangu kuzia utakacho tuishi nawe siku zote ilikuwa kama ndoto kama ndoto leo imetimia imetimia Mwenyezi Mungu tubarikie usiachane ilikuwa kama ndoto moyo wangu na
kwako kila kilicho changu nawe kitawacha ku je suis tellement sûr kama mina we tutafika mbali hadi kuzikana unajua maisha ni safari nikikosea na kombo nisame yaka malaika pesa nga bolingo nakubali mpoteze vyote lazima niwe nawe ninapokula hata nikikunywa nako nawe ninachotaka ni kujua moyoni mwako kama niko mimi mwenyewe nitangaze popote wajue mimi ni wako wako peke tabaki karibu yako Shang
chanter quand les ennemis montent. Avec lui moi je ne peux pas. Chucha Josué, Zambé toujours mon bouclier. Avec lui moi je ne passerai, car je sais en qui j'ai mis ma confiance. Adieu. Mais au Caribiche, couple parrain, ni papa Asani Boulambo, na mama Bibita Caribou. C'est pas ma force, dressons nos fronts, longtemps courbés. Sacré de votre solidarité, fièrement. Mais Congo, nous peuplerons ton sol et nous assurerons. Et 30 juin du 30 juin, jour sacré, sois le témoin. Jour sacré de l'immortel, serment de liberté. Que nous léguons à notre postérité pour toujours. Dada Jidashane Isa Pamela. Nyao ndio wako wa l'honneur leo, pare na mareni wataka. Watageukia nyuma, waangalia assistance leo wasindikiza. Joseph na Pamela nao wapepe, usinya kuwasalimu. Aksanti, waneza kaa. Siku 15 walikuwa katika ofisi yetu wakafanyisha proces verbal yao ya mariage, tukaibandika ku valve kusudi tuulize watu. Mpaka sasa hatukuona mtu, ndio maana tunawapa hongera ama felicitation. Kwa kuwa hakuna kizuio, tunaweza anza sherehe. Mariage civil. Mariage civil ni nini? Hiyo miaka ile mko azunguza na Joseph, hakuna siku alikukwaza? Mlikuwa mnafanya je? Mlikuwa mnaombana huruma? Joseph, miaka ile mko azunguza na Pamela, hakuna siku alikukosea? Ndio, alikosea, lakini mapenzi ilipita makosa. Mapenzi ilipita wingi wa makosa. Tuwashangilie. Hata ndani ya fupi, hiyo maartikle yote iko ndani ya code de la famille kuhusu ndoa. Wanaitia katika artikli, tunazoea kusomea wenye kuunda ndoa. Kusudi wajue mwenendo gani watakamata. Article 40 de notre constitution stipule que tout individu a le droit de se marier avec la personne de son choix, de sexe opposé, et de fonder et sa protection. Elle est placée sous la protection des pouvoirs publics. Kama kila mtu iko na haki ya kuoa au kuolewa na yule aliyemchagua mwenyewe bila kukaziwa na mtu. Ndio ilikuwa maana ile ulizo yangu ya mwanzo. Tuambie wamezungumza muda wa miaka 4 inatosha. Kwa kuwa sisi kama serikali wanaturuhusu tuunganishe wale waliozungumza tangu miezi 6 na kupanda juu. Manake hapa mko muhaki yenu, tuwaunganishe leo kwa Joseph. Kwa sababu hawezi tii mwenye upendi, kwenye mapendo iko 1 plus 1 en amour égale combien? Gani ya mume na mke wale wanaungana ndani ya muungano wa ndoa. Kumbe hamuna dhura ya kutesana, hamuna dhura ya kusumbuana. Piga hemu nyumba, kwenye mapendo iko, mtaishinda tu. Na baadaye yoyote itageuka furaha. Hiyo ndio rekomandasyo ya kwanza, tunapenda tuone hiyo mapendo yenyu, mkitendeana mema na mazuri. Kwa miaka 4 mko mnazungumuza,
hakuna siku mulikwazana, muliitika ndio. Ni jibu hiyo ni inafaa kabisa, kwa kuwa mko watu, hamko wa malaika. Na hivi mnaenda kuambatana pamoja ndani ya Joseph. Usikuwe sawa wale wa baba wa zamani. Wale wa baba walikuwa nakosea watoto leo, natambua kama walimkosea Joseph. Usichunge. Fanya hatua. Ita mwenzi wako. Ita rafiki yako. Ita mume wako hypertension, cardiaque, AVC, maux d'estomac, cancer. Mimi naifukuza kupitia msamaha. Hakuna kosa kubwa, hakuna cheko ama sourire inaongezaka siku na saa ya mtu kuishi. Ndio maana niliwatakia muishi marefu. Siku zote nikute Joseph na Pamela, bana msamaha, mkiwa wepesi kwa kusameana. Kuko wataalamu wa moja walisema foyer yenye ko fonde ku recommandation ya tatu, na wapa siku zote napenda nikute Joseph zote. Mushike hiyo kwa naturel. Un devoir qu'ils exercent sous la surveillance et avec l'aide des pouvoirs publics. Tulisema mwanzo kama lengo ya muungano wenu ni baba, mama na watoto. Chache, mtazaa watoto. Lakini nanituma ni wakumbushe, ni waoneshe mwenendo gani mtakamata. Mashurti ama devoire gani mnazo, andikisha huyo mtoto au wale watoto kwa etat civil ya karibu ya kwenye mnaikala, mbele huyo mtoto au wale watoto awaja eneza siku 19. Avant 90 jours. Sikujua sina ndugu, hapana. Mupange ujine na sindikizaka mtu. Mbele ya ule prepose mtakuta, atawapatia acte de naissance bila malipo yoyote. Katika jamhuri yetu ya Kongo, fasi yote, kuandikisha mtoto waja eneza siku 19 ni bila malipo. Hata wale walio rendezana, nao wanaalikwa tu kuandikisha watoto yao mbele. Nao wanaalikwa kuandikisha watoto yao bado hawaja eneza siku 19. Ule mume aliyembebesha mimba asituambie kaka yake kwa sababu hawezi zana kaka yake. Asituambie baba yake kwa sababu hawezi zana baba yake. Ni aibu. Fie mera taandikisha mtoto yake, naye atapewa acte de naissance bila malipo yoyote. Vizuri. Ndio maana pouvoir public iko natolea wazazi, wakisha kuipata wanaitupa. Sisi hatuipatake mara mbili. Ukaipoteza. Ndio maana Joseph na Pamela wao wajiazari kabisa, wakati watakapoandikisha watoto yao wawachungie vizuri, wanajua wako wa nationalité congolaise. Unaona kama ni document samani kubwa hiyo. Muichungie watoto vizuri, kwa maana tawasindikiza maisha yao yote mpaka uzee. Pia varicelle, tuberculose na vingine, vaccine ziko. Utapeleka mtoto wakati mganga atakupatia rendez-vous, naye mtoto atapewa chanjo bila adibisha mtoto angali bado mchanga. Akomae iko najua kutafautisha mazuri kwa mabaya. Atupendi tuingie mnyumba yenu tukutane watoto wako wanacheza ovyo. Wapande yulu ya biti, yulu ya meza, yulu ya wageni kuwanyanganya telefone, hapana. Adibisha mtoto. Anapoeneza miaka 6 ndio devoir ya tatu ya wazazi, utie mtoto kwa masomo asome vizuri. Msibague watoto, awe binti, awe kijana mwanaume, wote muadibishe sawa na wote wasome sawa. Yenyu wale viongozi wenyi waliadibishiwa, wale viongozi wenyi walisoma.
Muko mnaendelea mbele, wao wanaanza enda polepole kuuzee. Si mimi naisema, ni katibe naisema, wakati yoyote wale wazazi wakiwa, msaidie wazazi. Kwa maana hiyo msaada mtatolea wazazi, kwenye haitabaki bure. Itarudia na sura ingine, ndiyo baraka. Na hiyo baraka itawasindikiza muda yote ya maisha yenu ya unyumba. Kama kumuuliza nini aiendeke, yeye ni mashtaka saa yote. Kunyamaza kwa mui haiko kukosa vya kusema. Sisi wa mama tunaonaka mengi, lakini tunaongea kidogo. Na hiyo tunaongea hiyo ya kuunganisha jamaa. Wewe ni wa kuunganisha jamaa. Nilikuambia umwangalie, ni vile utakuwa unamwangalia kila siku. Ni wako. Mbele mume wako atoke mnyumba, unamwangalia anavala je? Hapana kupatia wafanyakazi. Kwa kuwa hiyo chakula utamtolea mume wako, ndio utampatia nguvu ya kutumika kazi. Pare na marem. Mwanaume kama akule vizuri anaweza weza kazi? Kazi gani pare? Kisha kuitumia tangu leo, ndio wanasema humu consommer le mariage. Na ni mama ndiye ko na kazi, kwa hiyo akimpigia mume wake chakula, mkule kwa wakati. Hapana kati ya usiku. Kusudi mpate muda ya kutenda hiyo kitendo. Mpate muda ya kupumzika. Na asubuhi kila moja. Papa Jean-Claude, wakati ya mazungumuzo ndani ya ofisi yetu, ulikubali? Ndiyo, tulipokea vyote. Hakuna deni? Hapana. Asante. Maana yake mali yote walikuwa nayo mbele, na yote watapata ndani ya maisha ya ndoa, yote watachangia pamoja. Hakuna mali ya Joseph, hakuna mali ya Pamela, na yote kwa faida ya watoto wao watazaa. Mule ndani hamuna demai, hamuna beau-frère, ni mali yao wao wawili na watoto yao. Hivi sasa kwa kukamilisha hiyo yote, watasimama wafanye kiapo ya ndoa mbele ya serikali na mbele ya walikwa. Usimame. Mon amour, Madame Pamela, je te prends pour légitime épouse devant Dieu et devant l'État congolais. Et je te promets l'amour, fidélité, respect, considération et affection dans le mariage jusqu'à la mort. Nous serons. Amen. Monsieur mon amour, mon chéri, mon époux, mon idole, mon partenaire, je te prends pour mon légitime époux devant Dieu et devant l'État congolais, et je te promets amour, fidélité, respect, considération et affection dans les mariages jusqu'à ce que la mort nous sépare. Je t'aime. De l'État civil en commune de Kadutu, je prends acte de votre serment de mariage. Et au nom de la loi congolaise, je vous déclare mari et femme. Mes très sincères félicitations et bonne fête.
zote tuliona kisi papa Joseph na mama Pamela wanamaliza tia sima wapokee cheti yao ya ndoa. Karibu mama Pamela, taa wetu wa Kadutu leo inakamilisha kama mnakuwa wenye ndoa. Ni kupitia hiyo acte de mariage na watolea ni yenyu nyinyi wawili, muichunge vizuri zaidi, mchunge hiyo muungano. Pia mtaa wetu inawatolea livret de menage, ni humo mtoko mnaandikisha wale watoto Mungu atawapa kuzaa. Tunawapangia mtuzalie zaidi ya watoto 15. Ya leo. Lakini hata kukosa kukumbusha papa Joseph na mama Pamela, kama leo ilikuwa siku tofauti na siku ingine, leo mulikia kutia ordre ndani ya maisha yenu. Mulikuwa mnajifanzia bia mnapenda mkutuona. Mubarikiwe, muzae watoto wengi. Nanyi kesho tuone mnasindikiza watoto wenyu wafunge ndoa kupitia mifano yenu bora. Aksanti kwenyu na kwa wote, bon fete.
rudia tena. Hawa watu wote wamekuwa pale leo. Nafikiri kama sitaangalika. Nilipokea kwa wangu jamaa na wa akajipresenti kama iko fiancé wa Pamela. Alors ile ma mapatano nikaikubali. Ulikubali? Ndiyo. Sikaikubali na tukafika kwa hatua ya labda ya mwisho au labda ya mbele mwisho. Serikali inajua sababu nilisha sinye. Sinye kama unapana Pamela. Ndiyo nilisinye kama Pamela aende kwa Rua. Ya mpati ya Rua. Akue mke wa Rua. Sinye! Kisema hivyo unajua mzungu. Vyote sababu aliingilia na nasaini haiku usiku. Sai ni mchana. Yeah.
supite anajua. Ndiyo. Kama ulitembea na nabii anajua. Ndiyo. Kwa sababu ikifichika tu mmoja tu, na hii ndio iko anile. Tunaweza kuwapatia tena muda, kama uko mwenyewe nakumbuka, tunawaambia usogee pale ulichukua mwingine. Pia kunywa. Kuelezea mbele za Mungu, hapo yote. Anajua yote. Anajua. Brother wanasema, la menos de la yo, iko pale. Sema, kama unavichika, hiyo ndoa iko kupandikiza, na siku ya hukumu utakuwa mzigo. Naitika vile? Ndiyo. Kama ulisema lote lote kila kitu kabisa kumwambia. Ndiyo, anajua yote. Ulimwambia. Ndiyo. Familia hakuna kwenye fichika. Hakuna. Hakuna hata siku alikupeba mkaswari kwa hivi hakupachika. Hakuna. Sema mbele ya Mungu. Na mbele ya wazazi. Mimi nasema mbele ya Mungu na mbele ya kanisa kiakuna. Hakuna. Ndiyo. Haya, hakuna kupiga na mizuzi kwa hivi. Mbele ya Mungu. Kumbali Mungu ya kutengeneza. Mpatia muda mwingine pale nyuma mkitengeneza. Hakuna. Maana mtuwa yoyote ni. Usikali kwa hile ndo yako hapa. Wewe kuku mwenye ajaka mifanya. Mwisho abitaku nyambie. Bile mwenye nikuwa nasema pale nikuwa uongo. Mpaka hivi leo hapakuna ule mwana. Kumambia ulijibebesha mwana. Bile siku ungesema kati. Patia kwanza ruwa. Ruwa. Mufiansa yenu, unasema mwajua na hata ni mwani. Hata siku mwani. Mufiansa yenu, hakuna mwanaume mwanuke mwingine wa inje, mwenye mwai kujuwana nae. Hapa. Sema pole pole batu wa sisi. Hakuna. Donde ta, mkwa mufiansa ni miaka mwaka? Miaka ine. Miaka ine. Hakuna pembeni mwitaka. Hakuna. Tuko mbele za Mungu. Mungu fiasemi ya kakani. Ya kaini. Unawe ya kupitaka. Hivyo nikulika tadia. Uyasi hakuna mwingine kile pembeni. Hakuna. Sema mbele ya Mungu. Hakuna. Niko wata mnasikia? Ndio. Niko wata mnasikia? Ndio. Mwenye anaweza kutoka inje. Malikiwa hapa. Ndio. Kuse wake. Wala natemia na mtu mwingine inje. Hawezi tena kule. Mungu wa mbinguni uwe hakimu wetu na yeye. Yake, maisha yake yote kuhusu mwili wake. Hiyo ndoa mbele za Mungu iko zero. Ni maji mbele ya Mungu na atajisambaka mbele ya Mungu. Naweza kukaa. Endelea Mungu. Que vous avez dû me considérer cet engagement solennel. Na mwanamume yako juu ya nani? Amen. Na kuwajiwa umeza vela. Kama vile. Hapa jishita kina Mungu. Nijika wikiti. Na mwanamke wa mesaj. Hana. Wana kisema ia. Joka. Akisema pe. Jope. Pete zuri nishitia pe kito mami. Amen. Nishitia. Amen. Kwa kituwa. Kito kimwake leo kwa kwa mumba ni Bwana. Najua watu wanafurika kito mumba ni kwa kuzeba kuliko vichwa. Walikana kama wakoke na kichu. Kito kimoja tu ni Bwana. Amen. Twende. Kanisa. Akajitoa kwa ajili yake. Kwa ajili yake. Ili makusudi alitakasa na kulisafisha kwa maji katika neno. Aisa. Kutakuwa na sukula kwa meno. Na mkulo ushikulushi. Pokesho, dede kasoka, anaikala pale na kibuka, kwa la mare, na huko na itika wakusukuli. Hawa kwa na mtopokea? Hawa topokea kwa na mtopokea. Mtu mesaje, hakuna mwamu kwa topokea bibi. Hakukosesha amani. Toka! Siku tunasikia unanda topokea, uyu na kupika. Na kutika.
unasikia uzuri? Mwanamke ni wa kupembeleza. Mwanamke sio ni wa kupendeni wa ume, wapendeni wake zenu. Lapo. Kama kisa pia upenda. Nasikia ndoa. Iko na mapatano example zetu. Kama nitakula nini? Ningelipenda nikule sawa samaki ya baridi. Wale ambushi. Ninataka kuona mwenzetu. Kwa kama hii ndio nilikuwa natamani. Kama ni dépenser dépenser basi mimi nilete kiki. Una pika. Angalia mzuri. Usaidie. Angalia mzuri. Kumura panisha leo. Hakuna siku ata kuitaka roho
Tia kawana. Utashuka kila wakati. Tweze. De le chérir dans la maladie. Haja kundi utampenda. Et dans la bonne santé. Na katika afya. Hauwezi kusema na huko kanini na kantu gaka katika kopi. Au kusema bini. Mungu akuinua utaendelea kupenda huyu. Mungu akuinua na utaendelea kupenda huyu. Sawa. Et d'abandonner tous les autres hommes et de ne vous attacher qu'à lui aussi longtemps que vous serez tous deux en vie. Est-ce que vous avez appelé vous Johanna, vos collègues? Est-ce que vous avez appelé vous Johanna? Comme vous avez appelé vous engagé? Vous avez appelé vous Johanna? Vous avez appelé vous Johanna? Vous avez appelé vous. Est-ce hakuna kadu ya ufiti wa kipatia bali huu? Ukapana na uwe kadu ingine? Sama. Naitika kwa hiyo bali ingine bote. Na kumbena na uwe peke siku sote za maisha ya? Jiro. Ombele na sila. Nene ufana wa kwe. Wewe ambaye unianzisha uchumba na ndoa ya Adamu na Eva katika shamba la Eden, ukawabariki, ndugu Rua na mkewe Pamela walifanya nasii, wameapa viapo vingi, na mwanadamu usipomsaidia anaweza kukosea nasii. Maana hata wanaisraeli walipewa amri kumi wakashindwa. Lakini Mungu awe tunawaombea. Kwa hivi hapo wameapa wazishinde. Watie nguvu na moyo. Watembee katika inasi. Watakapojaribiwa wakipiga magoti. Bwana mara wangali wanadamu wakusharibiwa. Wasikie toka mbinguni. Kubali utanda mabawa yako. E Jehova Adonai. E Shaddai. Wakumbatie. Wakuitamu wasikie. Beleza wazani na bele sarika. Arugu. Wadinua na kuwa munga mkono. Acceptance. Nazimi hisi zikubali na wewe. Nazipigwa kuipada Yesu Kristo. Ndoa ikubaliwe. Waungane kugeuka kitu kimoja katika jina la Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Mke wangu na mpenzi wangu Pamela Isa, pokea pete hii iwe alama ya nadhiri ya ndoa yetu, na kuahidi upendo, uaminifu, kutii katika ndoa yetu, na kuahidi kukupenda, kukuombea na kukua na wewe katika shida na katika raha mpaka siku Mungu ataruhusu tuachane, kifo kitutenganishe. Amen. Amen. Shangilie. Pamela kamata. Biblia ni nini? Mungu unatosha. Unatosha pete mkono ya Mungu. Ndio. Unaifika roho. Ndio. Kwa ajili ya ndoa. Uvike sasa. Pokea pete hii, iwe alama na sinyo ya ndoa yetu, na kwa hiyo uaminifu, heshima. Na kama vile pete hii inazunguka kisiwani chako, utakuzungusha kwa Mungu wako hata kifo kitakapokutenganisha. Zize zinakupaka kuroho yenye Mungu. Na kuvalisha pete hii, na kuahidi upendo, mtii, kuombea, kukusikiliza mpaka kifo cha uzee kitutenganishe. Anasema itarudia tena, anakupatia mtunzi na wewe kumwe na mke.
anakutana na dawaji, anakutana na kumbani, anakufatia ye, kesho msiweze kutana isha kwa kakakwele. Ndele? Et la domination reposera sur son épaule. Unaitika kwamba kutuiki ya mwuzi. Kutuiki ile. Alame ya kuonesha kwamba, uweye, unasikia? Unakuya na achivika kushugulikia uvyote. Kika kini naitaji kiote, ruwa kona. Mungu wa mpenzi wangu. Mwangalia. Unakutika mizigo ya uvyote. Shida zangu zote. Shida zangu zote. Kila huduma ambayo baba alikuwa anatufanyia ninaileta kwako. Kila huduma ambayo baba alikuwa anatufanyia. Ikiwa na njaa. Ikiwa na njaa. Utanilisha. Utanilisha. Ikiwa na kiu. Ikiwa na kiu. Utaninywesha. Nikitafuta mafuta ama nguo. Nikitafuta mafuta ama nguo. Utanivika. Utanivika. Na utanipaka. Nikikuwa mgonjwa. Nikikuwa mgonjwa. Wewe ndio utanituzisha. Nikikuwa na lazima kiatu. Nikikuwa na lazima kiatu. Ni wewe utanipatia. Nikikuwa na lazima ya upendo. Nikikuwa na lazima ya upendo. Ni wewe ndio utanipenda. Kila chochote nikachokuwa nacho hacha. Ni wewe ndio utakulisha. Nikizaa watoto. Nikizaa watoto. Wewe ndio utanishughulikia na kushughulikia watoto wangu. Na Mungu wa mbinguni akuwezesha. Kwa hiyo mizigo na kutwika kwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watu tunachokozana ni tunapendana sana. Amen.
tunafanana sawa jamaa ya Yakobo mwenye alikuwa na watoto 13. Lakini kitu yenye inatuunganisha ni upendo. Ya pili, kitu yenye inatuunganisha ni maombi. Ni jamaa ya Wakristo. Vile vile mzee wakati nilioa alinipatia Biblia na nibo ya ukovu, akasema shika hii njia ya Mungu na Mungu atakusaidia. Na mimi kwa ruhusa ya jamaa na kurudishia na kupatia we na mama kwa mila, na ndiye hii Biblia jo inaleta ushindi mchama, na nini mukamate hii ndani ya hii muko mbaraka, ndani ya hii muko mashauri, ndani ya hii hata sisi sote tunaweza kukusahau, lakini mwenye andika kitabu hawezi kukusahau. Amen. Mungu awabariki. Karibu mchama, tangu leo uwa una changer statue. Alléluia. Auko tena sehemu yake. Félicitations roi. Amen. Mungu akubariki. Endelea kuwa na utakuwa kila mtu. Utakuwa kwa. Amen. Karibu Reine Pamela. Roi, sababu yule. Reine Jones. Sawa. Ikasa yako Jones. Ulisha mulamplase, ongea na Reine Pamela, upatie adabu honneur yote. Hata kama nafika kukuona seme pardon Reine Pamela na nini, sita sikia kufu. Nasema kwamba unaelewa mambo yote. Sawa. Na Mungu akubariki na uendelee vile isi ubibile na tikiwa majibariki Rebeka walisema na uzao wako. Imiliki milango yote ya watoshi. Na wakati unagusa kazi, ibarikiwe. Na wakati unaenda tafutia Pamela na lia yote, Mungu wa mbinguni aone moyoko na fiyaka. Ukiwa na magonjwa, unapiga magoti, vile vile muzali tuambia, na Mungu wa mbinguni akushirikia. Usisahau Mungu, kwa sababu shindi yote kuotano kitabu ya Mungu. Mungu akubariki. Amen. Asante kwa watu wote. Nafurahi sana. Mimi ni mtu nilizaa watoto wengi. Na niko na kanisa kubwa, nilihudumia kanisa na mume wangu. Mume wangu alikuwa mtumishi. Maalu, alinipa raha maisha yangu yote, hadi kufa. Atuana nita sheri, hadi kufa. Kaka wa, una naita batoto yangu bote bagarso na baba. Baba yangu wa. Mama yangu Pamela. Ibi na mina pata, wapikala nao mbaa. Nikuwa baridi ni peke tokea mwe wangu walikufa. Alakini, luwai ni udumia. Kaka mkubwa ni udumia. Kaka mwingine ni udumia. Baba yangu, kwa yake ya bwana. Kaka mwingine ule, baba yangu huyu, bali udumia. Na jamaa yetu, kuko jamaa kubwa sana. Na hakuna siku, ingetua kasi kuzana huko. Mwingine doktor huyu mzuria, doktor. Nilea watoto wengi sana. Siku wake mtu wa matatizo. Napenda nipatie mtu raha. Kwani wanangu alipatiaka raha. Na mimi napenda na wale kazi wangu wote raha. Amen. Watoto wangu wote raha. Kwani mimi tutakuwa na raha. Ndio. Hatutakuwa na mateso mkubwa. Na mume wangu alienda kujiachana na amani. Na kicheko na alikufa. Najua siku moja tutaona.
Mungu asaidie wa pastor wetu kutuhubiri neno. Tunaona kama neno la kweli. Watoto wangu wote na wabinti, wakwe wangu wote, wote wananitii na wananiheshimia. Mungu abariki mama Pamela. Na mie nitaanza cheka kweli. Nitakuwa cheko. Ni rafiki yangu tokea walianza urafiki na Rwa. Kwa nafika kwangu, aniambia mama utakula tu. Anakimbia nenda nipigi. Anamsonge. Amoni kama itakuwa vya trazi. Itakuwa vya trazi. Itakuwa nina nimegea, naimbetea, naimpigia. Naogopa nisimemepe tena. Kaka Rwa. Antuka, sinono kumule. Sasa Pamela kanza kupitia sitakuwa vya trazi.
Sikashane mtoto wangu mwenye sijui atasema nini. Alikuwa mfasheri sana. Kweli. Na mimi na mtoto mfasheri. Kweli. Nashukuru Mungu sana tena sana. Ndio mama. Na mimi kuona Sikashane leo anasimamisha mbele ya watu. Dada, sijui atasema nini mbele ya Mungu. Nilikuwa na mtoto shukrani. Mungu akulinde. Mungu akukike. Mungu akuongoze kwa maisha yako. Ndio. Ile hekima nilikuzala nayo na ndio uendelee na kunaenda. Sina woga juu niko sire na wewe. Najua utakamata jamani si nilikamata kwenu. Mwanamke ni mvumilivu. Mwanamke ni kutulia. Mwanamke ni kushuka. Kila siku nilikuwa nakwambia ni kufiansai na roho, uzale mapasa ya kwanza. Mungu akubariki. Na ni rafiki yako sana. Nashukuru Mungu kuona mlikuwa rafiki mbele ngati kwetu. Sina woga ya kupokea mtu sana. Amina. Na Yesu dada. Sitalia tena. Na mimi kwa kunishirikisha baba yangu. Uliona ufie wengi sana. Lakini nimesema nitapendeza mama Rita. Nitaheshimisha mama Rita. Na mimi leo naonekana mwanamke shujaa. Mimi nasimama mbele ya altari ya Mungu kwa kubarikia mtoto wangu Pamela na wewe. Mungu akulinde baba. Kwa kazi yako yote ufanikiwe. Amen. Mimi hapo tokapo ujazi. Amen. Gala langu zimuki wake baba. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Haleluya. Ya Ibu. Thank you.
barua. Na mashirio na mafunisho. Ona. Se karibu mchama. Mimi ndo Daria. Kamata mfondo. Wacha tupresente. Karibu mchama. Mimi ndo Henle. Basi acha kwa mimi asema cha kwema. Acha kutoksha. Unasikia unanungunika mbona unatalia? Hapana mimi niko na wangu. Je suis ta femme, je suis ta femme, je suis ta femme.
watashanga. Discothèque plus fort.
Papa Isa na mama nitakoka
kubwa ulifanya kwetu. Sio mimi tu nitawashukuru kwa kazi tulifanya, kwa sababu mmejinyima kila kitu. Watoto umewaadibisha, umewaelimisha, umewaonyesha njia ya kuogopa Mungu. Mungu awarudishie maradufu. Nitaomba walipwa wawapigie wazazi makofi sana kwa kazi wamefanya. Pour le travail, pour être parent, ce n'est pas facile. Vous avez éduqué et la fille a compris. Vous avez orienté et la fille a accepté l'orientation. La salle, encourageons les parents, s'il vous plaît. Plus fort qu'on n'a jamais fait, depuis le début. Papa ne fait, ma... Pamela est allée s'inscrire à l'Université évangélique en Afrique, UEA, en cible. Elle fait le sciences sociales. Je viens de poser deux questions à maman à la porte. Pamela, si quelqu'un va bien dire, va te comprendre. Maman m'a dit ceci avec beaucoup d'émotion. Pamela, c'était une fille très respectueuse. Pamela, c'était une fille calme, une fille généreuse et une fille remplie de pardon. C'est ce que maman m'a dit. N'allez rien dire pour y mettre la famille en foyer. C'est ce que maman m'a dit. Applaudissons pour Pamela avant que les autres se réveillent. Pamela, tes amis viennent de me parler des trois qualités que tu as aujourd'hui. On m'a parlé d'une fille intelligente, une fille soucieuse de ses autres, une fille qui n'a jamais accepté d'avoir de stress parce qu'elle rit tous les jours. Mais moi, je n'ai pas encore vu ton sourire. Est-ce que tu peux rire, Pamela, l'intelligente de la famille, femme à la beauté de la chaleur, femme de tout le monde, les obvieuses. Merci beaucoup. Lui, le roi Joseph Kalishusha, il a été dans l'application de l'Église de Boudabou, il a fini en scientifique. Il est parti aussi à l'Université évangélique à la France centrale. Il est licencié en sciences sociales. Aujourd'hui, il travaille au département français à l'hôpital général. Moutouma les nourris à l'abattre le Karanaï. Suivez l'histoire de Marie. DJ Arès, le dernier. Joseph était un jeune roi à l'UEA. Pamela est venue s'inscrire à l'UEA. Et lors de l'intégration, vous le savez, thank you.
Discothèque, délégation suivante, merci.
photo avec laquelle vous avez fait le tour de l'air auditoire. Une prête de remerciement et une question encouragée. Ah, bah, maman, tu vas
Thank you.
Quelqu'un préparer les enfants et les papas. Laissez les enfants là, laissez les enfants là. Les enfants, bienvenue, s'il vous plaît. Naomi Gambo, Naomi Gambo, Naomi Gambo, Naomi Gambo. Let's go, man. Applaudissons pour ses papas, s'il vous plaît. Pour appuyer ma confiance à businessman. Passons, ils sont bien organisés. Ah, banjo baigné. N'utilisez pas screen. Changez les pochettes. Bâtir un téléphone. Jamais de chota. Tu appuyer, c'est ma confiance. Ils sont bien, ça fait. Vous honorez le président, vous honorez madame la présidente. Et vous-même, Papa Lavie, merci pour l'organisation. Merci à toute l'équipe qui a fait ces assises. Vous avez gagné. Ah, on a président. A sauver ta Touko. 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 A San Sana. Et Machkou Sana, parce qu'il y a Léo. Léo, lui est tout président ou association. Ana tuhonore sana na honore familia yote ya Soveta. Ndiyo maana kufikia leo siye a Soveta, association des vendeurs et des faux et accessoires. Tulisema na shie tufike tuhonore. Sawa bila tuhonore. Aliadilisha mtoto mpaka mtoto anafikia mpaka kufanya harusi. Zili mtu akufelicite. Na wazi kumbiye makofi na vileje Mbila Shefe anastahili mafelicitation zote Kwa ngome tano za maziwa Ngome tano Mbloke, tuwane kama nikashi Sabia mbloke bagali Mbombe Moya, ngombe mbili, ngombe tatu, ngombe nne, ngombe tano. Sekirite, sekirite, sekirite. Sekirite, sekirite. Na mabaretire makamba yako juu ababebe neni wanabeba kamba zao. Merci à Soveta, photo de famille. Alors de tout ça, vous avez très bien organisé l'organisation. Thomas Gekundu, merci. DJ. Merci beaucoup pour votre décoration au salon. Papa le roi et maman Pamela. Merci beaucoup. Qui sont-elles? Thank you.
À la table, bien nommé par le service traiteur, la référence, d'ailleurs la référence est pour vous, mais sinon catholique. Les mariés seront servis par les domestiques de mariés qui est donc à Yandi. Et la suite, on va prendre la roulette après cette ancienne. Bonne fête, PDG, pour des décapants.
Yeah.
Yeah.
Papa, yeah, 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 ye
Oh,
Yeah.
Muchas gracias.